Kiebrania wanasema ni bakwash. Sema bakwash. Yenye maana ya seeking, kumtafuta. Hiyo ndio aina ya tatu ambayo Mungu anafanya kazi na watu wake. Na nitaimalizia hapa. Aina ya kwanza, hakuna tatizo. Yeye ni baba, lazima awajibike kwenye maisha yetu. Ya pili, hakuna tatizo, kuna agape, inasababisha atuhudumie sisi. Aina ya tatu ni bakwash, seeking, kumtafuta kutoka ndani ya nini? Ndani ya Mungu. Yeremia 29:13. Sasa tutengeneze andiko letu na sisi kwa juu. Asema tuanze hivi, asema mimi ni Aba. Ninawajibika kama baba kwenye maisha yangu. Nina agape ndani ya moyo wangu. Naweza nikampa mtu kitu, lakini pia nikitafutwa naonekana. Ndio hapa sasa naanzia mstari wa ngapi? Wa 13. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudishia watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema nami nitawaleta tena, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Okay, kuchukuliwa mateka sio hoja yangu. Hoja yangu ni hii: taifa la Israeli lilikuwa ni taifa takatifu la nani? La Mungu. Taifa lilikuwa likipendwa na nani? Na Mungu. Mungu alikuwa ana agape kwenye maisha yao. Aliwapenda upeo taifa la Israeli. Mungu alikuwa ana aba, hali ya ubaba, nafasi, anawajibu ya taifa la Israeli. Lakini kuna wakati taifa la Israeli limeenda utumwani, limeenda kwenye mateka, linapitia katika nyakati ngumu. Mungu saa hiyo anawaambia, hapo sitafanya kazi kama Aba, sitafanya kazi kwa agape, nitafanya kazi mkinitafuta. Mimi ni Aba, baba kwenu. Mimi nina agape ndani ya moyo. Lakini muda huu nataka bakwash. Nataka mnifanyaje? Mnitafuta. Na hii ya kumtafuta ndio njia ambayo inamtofautisha Mkristo mmoja na Mkristo mwingine, ya kumtafuta. Hii ya kumtafuta, forget about agape, forget about Aba. This one ndio inasababisha Mkristo mmoja awe tofauti na Mkristo mwingine. Anasema mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. So kuna watu hapo wanasikiliza maelekezo, ni kundi kubwa kama hili. Mungu anatoa nini? Maelekezo. Mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa nini? Mzee anasikia, mama anasikia, Anatole anasikia, dokta anasikia, dada Giro anasikia, mama hapa anasikia, brother David hapa anasikia, kwamba kuna tangazo Mungu anatoa: mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Jamaa kaanza kuchukua hatua. Nani mtolee sasa mfano wa kupuuzia? Haya, na mimi nipo kwenye orodha. Jamaa kaanza kuchukua hatua kumtafuta nani? Mungu. Maombi, neno, ibada, akajitoa. Kaanza kuchukua hatua. Mimi sasa anajua agape. Kuna upendo sio? Mungu ni baba, hatahitaji sana Anasema mimi mtanitafuta, ni agizo kwa taifa zima la Israeli. Kwa hiyo walichukua hatua ya kumtafuta, walimuona Mungu kwa viwango vikubwa. Kwa lazima ukubali kuelewa ya kwamba ni kweli Mungu anafanya kazi kama baba kwenye maisha yako, Aba. Lazima uelewe ya kwamba Mungu anafanya kazi kwa agape kwenye maisha yako. Kuna upendo ambao unasababisha Mungu afanye vitu kwenye maisha yako. Lakini lazima ujue wajibu wako kama Mkristo na wewe ni kumtafuta nani? Isaya. Kitabu cha Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Moja ya jukumu la ubaba ni kuhakikisha kwamba watu wanakuwa hai. Kwa hiyo watu wote wako hai. Hilo ni jukumu la Mungu kwenye nafasi ya ubaba, kwamba ameshagawa pumzi kwa nani? Kwa kila mmoja. Jukumu la agape ni kuleta wokovu kwa kila mmoja. Kashawapa wokovu kila mtu, kaleta wokovu duniani. Jukumu la tatu ndio la kila mtu sasa, kuutafuta, kuupokea huo wokovu. Ndio tunaita kumtafuta nani? Mungu.
kuacha, anasema mtu mbaya anaacha njia zake nini? Na amrudie yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Amrudie nani? Yeye. Forget about Abba, forget about agape. Now it's a time for backwash. Seek him with the whole of your heart. Mtafute kwa moyo wako wote. Chukua maamuzi magumu kabisa, kijana mwenzangu. Useme sasa, kuanzia leo mimi nimeamua kumtafuta Mungu. Na unaposema kumtafuta Mungu, simaanishi kila siku lale kanisani. Simaanishi uache kazi ulionayo. Simaanishi usifanye vitu ulivyonavyo. Lakini utahakikisha ya kwamba jukumu kubwa la kwanza la kumtafuta Mungu ni kujitenga na uovu wa kila namna. Kwa maana nyingine ni kuchukia ambacho Mungu anakichukia na kuanza kupenda ambacho Mungu anakipenda. Ayubu alikuwa anasimamia mali zake nyingi, mangamia, manini, ana wajibu mkubwa. Lakini Biblia inasema Ayubu moja anasema Ayubu alikuwa ni mtu mwenye kumcha Mungu, akijiepusha na kila aina ya uovu. Amen. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kumtafuta Mungu ni kuanza kuchukia nini? Uovu. Kuchukia nini? Ubaya. Kuchukia ambacho Mungu anakichukia na kuanza kupenda ambacho Mungu anafanyaje? Anakipenda.